Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Charles Mwakameta, ni mzaliwa wa Iringa. Namshukuru Mungu kufikia siku ya leo, siku ambayo nilitamani ifike muda mrefu, lakini Mungu alinipendeza ifike siku ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, leo tumefanikiwa mimi na mwenzangu Lecho kukamilisha maono yetu tuliyoona siku nyingi. Leo Mungu nimempendeza mimi na mwenzangu kufunga ndoa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mabibi na mabwana wote mshiriki kwenye tukio letu, lakini pia shukrani kwa kamati ambayo imesimamia hili jambo mpaka siku ya leo. Nashukuru sana kama kamati, mmekuwa na mchango mkubwa sana kwetu, lakini pia nimekuwa na mchango mkubwa kwa familia kwa ajili ya kukamilisha hii siku. Hii siku ya mimi, siku iliyompendeza Mungu. Tunafurahi sana kushiriki na nyinyi. Tunawakaribisheni leo siku nzima, tusherekee, tufurahi. Karibuni sana, asante na Mungu awabariki. Habarini za jioni, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Mrs. Charles Mwakameta, ni mwenyeji wa Iringa Manispaa. Napenda kumshukuru Mungu kwa tukio ambalo limetendeka leo. Asanteni sana wanangara. Haikuwa rahisi sana kuifikia siku hii ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa uwezo wake, hatimaye imetimia siku hii ya leo. Napenda kuwashukuru watumishi wa Mungu kwa maombi yenu. Napenda kuwashukuru mapadri, masista.